Kwa wale wote wanaowekeza Kalynda, kilichowatokea skate na nyinyi mtakuja kupigwa za uso. Kilichowatokea wenzenu na nyinyi kitawatokea hiko hiko. Hakuna chochote kitakachobadilika kile. Na waambieni wote mnaowekeza Kalynda, tokeni mara moja, mtakuja kulia. Sio kwamba eti kampuni imesajiliwa, sio kwamba eti kampuni sijui inatangazwa na ITV, sio kwamba mtakuja kulia na kusaga meno kama wenzenu wa skate wanavolia sasa hivi. Hii kampuni ofisi yake ya Dodoma ilifunguliwa na mheshimiwa meya wa jiji la Dodoma, uzinduzi rasmi. Wamepigwa za uso, watu wamechanganyikiwa mpaka wamevunja kila kitu, wamevunja sijui nini hii ofisi. Jamani, na waasa tena, mnaonisikiliza na mnisikilize vizuri. Nyinyi ambao vichwa vyenu vibovu, huyu hapa meya wa Dodoma akikata utepe kufungua rasmi ofisi. Wewe unadhani huyu meya japokuwa amefungua ofisi ya skate, mnadhani nyinyi mtasalimika? Hakuna kitu hapo. Msiwekeze hizi sehemu. Tokeni Kalynda, tokeni, mtakuja kulia kama walivolia wenzenu wa skate. Mtakuja, yani you are not special my dear. Niwaambie kabisa, you are not special. Mtakuja kupigwa kama walivopigwa wenzenu. Mtakuja kupigwa kama walivopigwa wenzenu. Yani usijione wewe siyo nani, hiko kitu hakipo. Mtapigwa kama wenzenu walivopigwa. Nasema tena, kama wewe umeweka lako Kalynda, toa mara moja. Toa mara moja, utakuja kulia. Utakuja kulia. Umeona wawekezaji wa skate? Umeona walivyokuwa wanachukua hivi vitu? Ofisi hiyo ambayo imefunguliwa na meya leo hii ndo watu wameiparaganya kwa hasira. Kwa hasira kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawasikii, watu wanajifanya wabishi, watu wanajifanya wajuaji. Mtakuja kulia. Kalynda, mtakuja kulia. Toeni pesa zenu, kimbieni. Wenzenu washakula za uso. Kuna watu wamepoteza mamilioni ya pesa huko, wanataka hela za haraka. Muda si mrefu na nyinyi mtakuwa kama hao wenzenu. Hiyo ofisi wamefungua na wana ofisi na imefunguliwa na meya. You are not special. Wewe ukiwekeza kwa Kalynda, you are not special. Hao watu ambao wapo na ofisi zao sio huko PSF sio wapi, hao ni maagent tu. Wenye hizo kampuni wapo nje, wamekuja kuaibia. Kwa wote ambao wajinga wote na wapumbavu wote ambao mnatukana wenzenu wa skate, kila walikuwa wanatukana hivyo hivyo. Kwa wote nyinyi mnaotukana, mtakuja kulia muda si mrefu.